Bana, nimepokea taarifa hiyo kwa masikitiko makubwa kutokana na umbali mrefu nilotoka mpaka kuja kushuhudia hii dabi. Umetoka wapi? Nimetoka mkoa wa Njombe. Umetoka Njombe mpaka Dar kwa ajili ya kuja kucheki dabi. Labda baada ya kupata taarifa hizo sasa moyoni imekuwaje kama shabiki? Mimi kama shabiki nimeona ni kitu ambacho sio cha mpira. Sijaona sababu yote ya msingi Simba kususia mechi ya leo. Sababu yao mimi sijaielewa. Wanasema wamenyimwa kuingia kwenye uwanja kufanya mazoezi ya mwisho ambapo ilikuwa ni haki yao. Blaza, wanakuja kufanya mazoezi usiku. Usiku saa 2 watu wanakuja kufanya mazoezi. Lini unaona mechi ingia kufanya mazoezi usiku? Na wakati wenyeji ndio sisi Yanga. Wao ina maana wamekuja kutuvamia uwanja wako tusie wenyewe. Ingekuwa wao wenyeji sawa. Yanga ndio wenyeji, ndio wenye mamlaka na wao kwa mechi hii ya leo. Kwa hiyo watakuwa wasubiri siku ya mechi ifike, waingize timu yao, mechi ichezwe. Haya, wanakwenda kugairisha mechi siku moja kabla. Unafikiri hizi tiketi zetu tulizokata na watu waliosafiri kutoka umbali refu, hizi gharama sisi tunazirudishia vipi? Tumekuja hapa nia zumuni tupate burudani. Lakini unakuja na hapa mechi imegairishwa. Hichi kitu sio cha mpira. Na hii itakuwa ni mara ya pili. Ifikia hatua hii tabia ikemewe. Mamlaka husika zifanye kazi yake. Yule mwenye kosa awajibishwe. Na ikiwezekanika yule mwenye kosa afungiwe. Mara ya pili, kwa nini kila siku yeye Simba ikifika mechi ya dabi mambo yanakuwa mengi? Mara mechi imegairishwa, mara hivi. Ifike hatua hii tabia ikemewe. Lakini sio taarifa official, kwa maana mamlaka za mpira bado hazijasema chochote kuhusiana na mechi kuahirishwa. Na kama mechi itachezwa, unaiona dabi ya namna gani? Naiona ni dabi ambayo itakuwa na mvuto wa aina yake, kuzingatia mpinzani wangu nimemzidi pointi 1 mbele. Kwa hiyo mechi ya leo ni kama fainali wa kila timu. Ni kama fainali. Anayetokea kuondoka na pointi 3 leo basi anajitengenezea nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo naona ni dabi yenye mvuto kupita dabi zingine zote za awali hapa mechi 2 zilizopita. Dabi ya leo ni dabi ambayo nafikiri tatazamwa zaidi, na ni dabi ambayo itakuwa ni mchezo mgumu kwa kila timu, si mchezo mwepesi kwa timu yoyote kama ambavyo nadhani. Hususan Yanga. Yanga ni timu ambayo tunajiona ni timu ambayo tumejipata. Lakini tukae tukilijua mechi hii ya leo tukiingia kimasiala matokeo tutatoka nayo humo, tutatoka tumenamisha vichwa chini. Tuingie uwanjani tukiwa tunajua tunakwenda na mpinzani aliye bora na sio kubweteka. Unaona magoli mangapi kwenye dabi hii? Mechi ya leo mimi na imani rekodi ya Abdalla Kibadeni na kwenda kuvunjwa. Mechi ya leo naiona hat-trick tukiipata Yanga. Naiona hat-trick tukiipata Yanga. Na anapiga nani? Iwe Aziki, iwe Pakome, mchezaji yeyote yule. Leo hii rekodi ya Abdalla Kibadeni na kwenda kuvunjwa leo. Baba, wewe ni shabiki wa Yanga, unaitwa nani? Naitwa Kevin River. Ni ngumu sana leo, lakini kwa mimi kama Simba na ningeomba viongozi wa Simba wangeruhusu timu ikaje uwanjani tukaangaa burudani. Lakini kama timu jana haijafanya mazoezi katika uwanja wa Mkapa na pengine labda jioni au session haikuwepo jana ya mazoezi kwa upande wa Simba, sio ni lazima wa Simba kuleta timu uwanjani. Kwa sababu gani? Kama wenyewe hawajafanya mazoezi huko Arena na Mkapa hajafanya mazoezi, hamna namna yoyote kuleta timu uwanjani hapa wakati timu haijafanya mazoezi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, kama timu haijafanya mazoezi jana, wasije tu uwanjani hapa, maana tukadhalilika hapa. Kwa hiyo Simba kama hajafanya mazoezi jana wasije uwanjani, lakini kama walifanya mazoezi jana Arena wangeheshimu basi wao tumetumia gharama nyingi kufika uwanjani hapa, afu mechi inaahirishwa. Kwa anasema hii dabi haina kipengele. Kipengele haina, lakini naona kama kipengele kinatokea. Kwa sababu gani? Timu imezuiliwa isifanye mazoezi jana hapo. Kama imezuiliwa isifanye mazoezi jana hapo, maana yake haijajiandaa. Kwa hiyo kama haijajiandaa, ukilazimisha icheze leo hapa, zambe ikatukuta uwanja wa Mkapa hapo. Kwa hiyo Simba kama jana hawakuwa na session yote ya mazoezi, wasile timu uwanjani. Lakini kama walikuwa hata wana session ya mazoezi kidogo Arena pale, wazakaja uwanjani tukashuhudia mtanange mzuri hapa. Wewe unaona? Mimi ninachokiona, na mimi naona hivyo kwamba walete timu uwanjani, kwa sababu mashabiki tunaumia kwa sababu tunatoka mbali sana. Mimi mfano hapa nimetoka Kagera. Walete timu, siku moja tu haiwezi kaathiri chochote. Kama mnakuwa mmejiandaa kimchezo, haiwezi kaathiri chochote, kwa sababu walikuwa wanafanya mazoezi kule kwenye uwanja wa Arena kule. Sasa hapa mazoezi ya usiku tena siku moja tu hapa ituathiri sisi mashabiki. Tunaumia sana, kwa kweli tunaumia mno.
Umesema unatoka mkoani, labda baada ya kupata taarifa hizi kwamba labda inawezekana mechi isichezwe leo, kwa upande wako na washikaji zako ambao wametoka mkoani, kauli yenu na nyinyi ni nini? Kauli yetu, unajua ukitaka kutoa maamuzi yoyote kuhusu timu ya Simba, uangalie mashabiki, mfano kama sisi tunaotoka mbali. Tunatumia gharama kubwa kuifuata timu. Nimetoka Kagera kuja kuhesabu vizuri sitakuwa na 300,000 au 400,000. Nimeinyima familia yangu chakula, nimeinyima familia yangu matumizi yoyote yale kwa ajili ya Simba yangu. Inapotokea hizi janja za hapa na pale kwamba mechi imeahirishwa, waangalie tunaathirika kiasi gani sisi mashabiki. Nimetoka Kyerwa kule, ni mbali sana mno. Kwa wanatuumiza sisi licha ya maamuzi yao, kwa sababu ishatokea 2021 waliahirisha mechi tarehe 8. Lakini mbona mechi iliyofuata kwani tulifunga? Kwa mimi ni waombe hao mashabiki wa nyuma mwiko na benchi lao la ufundi hao na mabaunsa wao, waache masuala ya kishirikina. Kilichopelekea hapa jana ni masuala ya kishirikina, na mpira wa kishirikina watu wawekeze pesa kwenye mpira, sio ushirikina. Masuala ya ushirikina yameisha, sasa hizi mpira ni pesa. Kwa unapowekeza pesa kwenye mpira, kwamba tumesafiri kwenda Tabora kule, tumezuiliwa mazoezi, mbona tumecheza na tumepata ushindi. Kwa hiyo haya mambo waangalie sisi tunaathirika kiasi gani. Unaweza ususe usicheze timu, ukikutana nayo tena ikakufunga, utaambia nini mashabiki? Utatuambiaje sisi ambao tumetumia gharama kubwa kuja Dar es Salaam? Hatuna ndugu huku, tumehangaika, tumejichanga tumekuja. Sasa ukiahirisha mechi, wewe na sababu washa promote mechi kwamba mechi dabi haina kipengele. Sasa naona kipengele kinaletwa na Simba hapa. Wewe kipengele kimekuja na Simba, walete timu. Mimi mpaka saizi nataka nile nikate tiketi. Walete. Shujaa ni yule anayefia vitani. Waache janja, walete timu, wakufungwa afungwe. Sawa? Unasema hii dabi haina kipengele. Dabi na mwenyewe. Alete timu, sawa, litalotokea ndo hilo. Sawa? Mtunga wa Shenyenta. Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania milioni 2.3 tu, na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali, vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760042571 au 0714586642. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village 001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.